Boma la mfano ni usafi wa mazingira. Tuko na wanyama wa nyumbani, tuko na wanyama wa msituni. Majani ya mifugo tunazo. Ili wakati wa kiangazi iwe na malisho tu. Choo tunazo. Kibuyu cha kiburusi tunazo. Zile kinga maji ya mvua tunazo. Chandarua tunazo. Tumeotesha miti aina mbalimbali. Naendaga kwenye kikao za wamama, Kikova naenda. Tangu tulivyojengewa hili jiko, tumefaidika kwa kweli. Haitumii kuni nyingi. Napenda sana wote wasome ili wapate elimu, waweze kujisaidia kwa maisha yao. Yote tu ukiunganisha ni usafi wa mazingira. Wengi wanakuja tu wanaangalia. Nawaambia na nyie, jengeni mazingira yenu ikae vizuri hivi kwa sababu itakuwa ni salama.